Harmonize afanya makubwa Yanga ni taarifa ambayo tunakuwa nayo jioni ya leo Aprili 3 mwaka huu wa 2023 wakati timu ya Dar es Salaam Young Africans ikirejea kutoka kule nchini Congo ambapo siku ya jana Aprili 2 mwaka huu ilikuwa ikicheza mchezo wake wa kundi D kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya TP Mazembe na Young Africans kufanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0 mkwaju mzito wa Faridi Musa Mariki kunako dakika 63 tena akitokea katika mbao ndefu. Msanii Harmonize ambaye ni shabiki kindakinaki wa Africans ametoa kauli hiyo wakati Yanga ikiwa imemaliza mchezo wake na kuandika historia ya kuifunga TP Mazembe nje ndani. Yanga imecheza michezo 6 ya hatua ya makundi kundi D kombe la shirikisho barani Afrika ambapo imejikusanyia alama 13 katika kundi D mbele ya US Monastiri TP Mazembe ambaye amekuwa na wakati mzuri na nafasi kubwa katika michuano hii ya Afrika akitoa Liga Mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho pamoja na Real Bamako ambaye yeye alishika nafasi ya 3. Harmonize kama tutakumbuka kwa tangu mwaka jana mwezi Oktoba alianza kufanya mambo makubwa kwa Young Africans ambapo Oktoba 20 mwaka jana alihudhuria mazoezi ya Young Africans kule viwanja vya Evic Town na kwenda kuwapa hamasa ambapo Young Africans walikuwa wakijiandaa kucheza michezo ya playoff nikimaanisha mitoano dhidi ya Al Hilal licha ya kwamba Young Africans walipoteza lakini Harmonize mwanzoni kabisa alionekana akiwa amepiga picha na kufanya mazoezi na wachezaji wa timu hiyo kama vile Dennis Nkane, Halidi Aucho Doctor pamoja na Joyce Lomalisa Mutambala. Vivyo hivyo Harmonize alitoa ngoma yake ya Ameloa ambao ni remix kutoka kwenye ile ngoma ya Ameloa aliyofanya na mwanadada ama niseme video queen Sophie ambapo alitoa wimbo huu Februari 19 mwaka huu 2023 wakati Young Africans ikifanikiwa kuitandika TP Mazembe kwa jumla ya bao 3-1. Tutakumbuka magoli ya Young Africans siku zile yalitua kimiani na Kennedy Musonda mudathiri haya basi kabla ya Twisila Kisinda kupokea assist mujarabu kutoka kwa Fisto Mayele na kuipelekea msumari wa kifo ama kamba ya kifo TP Mazembe ya kule nchini Congo. Harmonize pia tutaendelea kukumbuka kwamba mchango wake kwa timu ya Dar es Salaam Young Africans kwenye msimu wa mwaka 2019-2020 kipindi kile ambapo walikuwa wamesajiliwa kina Michael Saprong, GM Machine, Twisila, Roizen Kisinda pamoja na kina Mukoko Tunombe. Harmonize alifanya show yake taifa tena akija na staili yake ya kikomando ambayo alikuwa ametokea kama jua jukwaa akishuka na kamba uwanjani katika dimba la Benjamin Mkapa licha kwamba alidondoka lakini alifanya performance yake vizuri pamoja na ule wimbo wake ambao aliimba Yanga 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 mbele kwa mbele na vitu kama hivyo. Sasa siku ya leo Harmonize Konde Boy ambaye anatamba na kibao chake cha single again ameandika hivi na hapa kwamba sitoishangilia tena ushindi wa Yanga tena kwa sababu kushinda ishakuwa kawaida iwe ugenini au nyumbani, so I'm so excited about Yanga success. I wanna see Yanga vs Chelsea will be my dream game. Congrats. Amemaliza hivyo Harmonize ambapo ameandika katika ukurasa wake wa Instagram ambapo ameonyesha mapenzi yake dhahiri kwa timu ya Dar es Salaam Young Africans akiapa kwamba hata endelea kuishangilia tena kwa sababu inampa kisukari, imeshakuwa kama kawaida. Unajua mtu ukiwa nakula chokoleti kuna mahali unafika sasa unakosa hamu nazo, unatamani kula angalau viazi mviringo hivi na vitu kama hivyo. Ikumbukwe Yanga itacheza mchezo wa robo finali kati ya vigogo watatu ambao wamemaliza nafasi ya pili katika kundi A, B na C ambapo wanaweza wakutana na Pyramid ya pale nchini Misri ambayo inashiriki ligi ya kule nchini Misri, USM Alger kutoka pale nchini Algeria pamoja na Rivers United kutoka pale nchini Nigeria. Timu zote hizi kwa takwimu za haraka haraka zimeshakutana na Young Africans. Tukumbuka Pyramid alikutana na Young Africans wa kipindi cha Mwinyi Zahera katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza ambapo Young Africans walipoteza kwa jumla ya bao 2-1. Mchezo wa ugenini Young Africans alienda kuambulia kipigo kikali cha bao 3-0. USM Alger walishakutana na Young Africans magoli ya kituo kimiani na Heritier Ebeneza Makambo kama sikosei pamoja na Deus
David Kaseke, lakini kabla ya mchezo wa raundi ya pili kuja kutoa suluhu draw ya moja moja. Rivers United wakati Nazrudini Mohamed Nabi ameanza kuinoa Young Africans katika michuano ya kimataifa, iliweza kumuadhibu hapa nyumbani kwa goli moja kwa sifuri kabla ya mchezo wa marudiano kule. Tutakumbuka Young Africans walikuwa wanafanywa vitu vingi ikiwemo hujuma, ikiwemo mambo mbalimbali ya COVID na vitu vingine. Hatimaye Young Africans walipoteza nafasi ya kuendelea katika michuano ya Liga Mabingwa barani Afrika baada ya kukubali tena kipigo kule. Wakati huu ni wakati wa Young Africans kwenda kulipiza kisasi, kwani kikosi wanacho kikubwa tukiangalia kwenye upande wa ushambuliaji, ambapo yupo Kennedy Musonda pamoja na Fisto Maele ambao pacha yao imekubali, imebamba, tunasema pacha imeingia mjini. Ukiangalia kwa upande wa viungo, ukitoa tofauti ya siku ya jana, Mudathiri ya Haya Abbas, kiungo huyu kutoka Zanzibar ambaye amesajiliwa katika dirisha dogo la usajili, anakiwasha kweli kweli akiwa na goli lake moja katika kombe la shirikisho barani Afrika. Yupo mwingine Jazi Dukapele Moloko ambaye amekuwa na performance kubwa kwa siku za hivi karibuni. Mimi sijui ni kwamba ameamka usingizini baada ya kusikia kwamba Philip Kizumbe anasajiliwa Yanga, sijafahamu hilo. Lakini tutakumbuka kwenye mchezo wa US Monastiri hapa nyumbani Dar es Salaam, alitoa pasi mujarabu kwenda kwa Kennedy Musonda katika mechi ya Geita goli, alitokea bench akaweka. Katika mechi ya Real Bamako alitokea bench akatupia. Jana wakati TP Mazembe anakufa goli moja kwa sifuri, ule mpira kama uliuangalia ulipigwa na Shua Boy kutoka kwenye 18 ukamfikia Jazi Dukapele Moloko, muite Yesu wa Kongo, akapiga cross ambayo ilienda ikamkuta Musonda, akajaribu kipa akatema, Faridi Musa Mariki akamalizia. Kutokana na hilo la Harmonize, mimi nataka tu niandikie maoni yako hapo chini. Kwa ufupi, unaona Young Africans kwa wakati huu ikiendelea kufanya vizuri katika kombe la shirikisho barani Afrika, na je, unaona Harmonize kweli ataacha kuishangilia Yanga, ama tu ni namna tu ya kutafuta tension ya kuzungumziwa na vyombo mbalimbali vya habari kama hivi?